Kwenye kaunti ya Meru ni kwamba gavana wa Meru Kawira Mwangaza amewasilisha kesi mahakamani Meru akitaka hatua ya wakilishi wa wadi kumuondoa madarakani kusitishwa. Mapema leo watu kadhaa walijeruhiwa na kulazwa katika vituo mbalimbali vya afya kufuatia machafuko yaliyoshuhudiwa maeneo tofauti tofauti, huku bunge la kaunti ya Meru likiendelea na zoezi la kuwashirikisha wananchi katika maeneo bunge yote 9 kutoa maoni kuhusu mpango wa kumngatua gavana Kawira Mwangaza afisini. Wiki jana bunge la kaunti ya Meru liliwasilisha hoja ya kumshtaki gavana Kawira Mwangaza kwa mara ya pili chini ya mwaka moja baada ya jaribio la kwanza la kumtimua afisini. Taarifa ambayo tutakuwa tukiandaliwa mwendo wa saa 3 ikiiva tutakuwa tukipewa.